AstraZeneca vaccine. Usambazaji wa chanjo ya Oxford AstraZeneca umeingia dosari baada ya kutokea kwa dalili ya kuganda kwa damu ama blood clots kwa baadhi ya watu waliopata chanjo hiyo, hali iliyopelekea kusuasua kwa zoezi la usambazaji wa kinga hiyo baadhi ya maeneo. Umoja wa Ulaya wamesisitiza kwamba kinga hiyo ni salama kwa matumizi. Chanjo hii imetengenezwa kwa kutumia kirusi ambaye amedhoofishwa na kujulikana kwa jina la adenosine virus, ambaye huwa anapatikana kwenye jamii ya nyani. Kirusi huyu anauwezesha mfumo wa kinga kujikinga na corona. Moja ya makampuni yaliyotumia aina hii ya teknolojia ni kama Sputnik 5 ya Russia, na faida kubwa, kinga hii haihitaji joto dogo ama ultracold kwa matunzo. Pia gharama za uzalishaji wake ni ndogo, hali inayopelekea upatikanaji wake kuwa mwepesi kwa nchi zenye kipato kidogo. Yafuatayo ni baadhi ya maswali muhimu ya kujiuliza juu ya chanjo hii ya chuo kikuu cha Oxford Uingereza ijulikanayo kama AstraZeneca. Swali la kwanza, upi ni mchango wa AstraZeneca kwenye crisis ya COVID-19? Faida kubwa ya hii chanjo inatokana na gharama ndogo za uzalishaji kutokana na kutohitaji baridi kali kwa matunzo. Chanjo hii inaweza kuhifadhiwa kwenye majokofu ya kawaida na kupunguza kasi ya uenezi wa COVID-19 kwenye nchi zenye vipato vidogo. Pia chanjo hii imekubalika kutumika kwenye nchi zaidi ya 100 isipokuwa Marekani, ambayo inaendelea na majaribio yake kupima usalama wa chanjo hiyo kwa matumizi. Lakini zaidi ya dozi milioni 20 zimesambazwa Ulaya, dozi milioni 27 India, na kujidhatiti kwenye mpango wa COVAX scheme wa kutoa zaidi ya dozi milioni 170 kwa nchi zenye kipato kidogo, unaotarajiwa kufanya na shirika la afya duniani lijulikanalo kama WHO. Na pia inategemewa kwamba mwishoni mwa mwaka 2021 kampuni ya AstraZeneca itazalisha zaidi ya dozi bilioni 3. Swali la pili ni kuangalia uwezo wa chanjo. Data za awali zinaonyesha uwezo wa chanjo kuondoa na kuzuia maambukizi ya COVID-19 ni 79% kutokana na majaribio yaliyofanywa kwa watu 23,449 nchini Marekani, Peru na Chile, ambapo maofisa wa taasisi ya magonjwa yanayoambukiza na allergy ijulikanayo kama National Institute of Allergy and Infectious Disease wamesema kutokana na taarifa iliyotolewa na bodi ya usalama wa taarifa ijulikanayo kama Data Safety Monitoring Board, taarifa zilizotumika zilikuwa zimepitwa na wakati na kusisitiza kutumia taarifa zenye usahihi zaidi. Uwezo wa chanjo unakadiriwa kuwa kati ya 69% na 74%, kuifanya kuwa kati ya chanjo ya Johnson Johnson yenye uwezo wa 66%, Pfizer na Moderna ambazo zimeonyesha uwezo wa 90%. Uwezo wa chanjo kwa jina la kitaalamu unaitwa vaccine effectiveness, ambapo ni asilimia ama uwezo wa chanjo kuweza kuondoa ama kuzuia maambukizi ya virusi vya aina mbalimbali, ambapo chanjo hii ya AstraZeneca ni mahususi kwa ajili ya kupambana na hili janga kubwa la COVID-19. Swali lingine muhimu la kujiuliza juu ya hii chanjo ni usalama wa chanjo. Changamoto kubwa ya hii imetokana na kusababisha damu kuganda ama blood clotting condition, haswa kwa wanawake wenye umri wa miaka 55 na kushuka chini. Pamoja na hii changamoto, WHO wamekuwa wakisisitiza usalama wa hii kinga kutokana na kuwa na kesi chache sana za namna hii. Maofisa wa AstraZeneca wamedokeza hakuna uhusiano wote baina ya chanjo yao na magonjwa yanayohusiana na cerebrovenous sinus thrombosis. Fupu julikana kama CVT, ugonjwa unaopelekea kuganda kwa damu kwenye mshipa unaotoa damu kwenye ubongo na kupelekea uvimbe kwenye ubongo. Sasa sana mwisho hizi dalili zisizokuwa na mahusiano yote na chanjo hii ya AstraZeneca. Swali lingine ni chanjo inafanya vizuri kwa wazee? Majaribio ya chanjo yamehusisha wagonjwa wachache sana wenye umri wa kuanzia miaka 55 na kuendelea. Taarifa za majaribio ya AstraZeneca zinaonyesha chanjo hii ilionyesha uwezo mkubwa wa kuzuia maambukizi kwa wagonjwa wenye zaidi ya miaka 65 ambao waliunda 20% ya washiriki wa zoezi hilo. Swali lingine, je, ni muda gani unachukua baina ya dozi? Kutokana na taarifa za mwezi Novemba, watu waliopata chanjo kidogo walijenga kinga ya kujikinga na maambukizi.
hivyo kutokuwa kwenye hatari ya maambukizi ya COVID-19. Chanjo ilitengenezwa kutolewa mara moja tu. Taarifa zinaonyesha kinga inayojengwa na hizi chanjo hazitoshelezi kukinga mwili dhidi ya mashambulizi, hivyo kupelekea ulazima wa dozi ya pili baina ya wiki 4 na wiki 12 kuongeza nguvu kwenye mfumo wa kinga wa mwili. Maafisa wameweka muda wa wiki 4 baina ya dozi mbili tofauti na mapendekezo ya WHO yanayotaka muda baina ya dozi mbili kuwa baina ya wiki 8 na wiki 12. Swali lingine ni matokeo ya Marekani yanaathiri vipi mchakato wa usambazaji wa chanjo ya AstraZeneca? Matokeo ya usalama wa chanjo na Marekani ni muhimu sana kwenye usambazaji wa chanjo hii, inayopelekea maofisa wa AstraZeneca kukata kibali cha dharura kijulikanacho kama emergency use authorization kutoka kwa mkaguzi mkuu wa chakula na madawa and drug administration. Marekani kwa sasa ina chanjo tatu zilizopitishwa kama Pfizer, Moderna, Johnson & Johnson. Kubaliwa kwa chanjo ya AstraZeneca kutaongeza imani ya matumizi ya chanjo kwa mataifa mengine haswa yenye kipato kidogo. Swali lingine kubwa linalosumbua vichwa vya watu wengi ni kujua ni kwa namna gani chanjo inafanya kazi kwenye mabadiliko ya virusi vijulikanavyo kama variants. Virus wamekuwa wakibadilika kutoka hali yao ya mwanzo kwenda katika hali nyingine, kupelekea changamoto kubwa sana kwa makampuni yanayojihusisha na utengenezaji wa chanjo za COVID-19. Aina mpya virus imekuwa na uwezo mkubwa sana wa kuambukiza na kuongeza hali ya kuumwa. Na mabadiliko hayo husababishwa na mabadiliko ya mipangilio ya bezi kwenye RNA za SARS-CoV-2. Taarifa zinaonyesha kwamba AstraZeneca inaweza ikazuia aina ya B117 variant iliyoripotiwa sana nchini Uingereza. Hali imekuwa ni kinyume kwa aina ya kirusi iliyoripotiwa kutokea Afrika Kusini kwa jina ya B1351, ambapo chanjo hii ilishindwa kuzuia kirusi kuenea. Ni maafisa wa afya Afrika Kusini kuweza kuifungia hiyo chanjo, japo Umoja wa Mataifa umesisitiza watu kutumia chanjo hii maeneo ambayo aina mpya ya virusi haijafika. Makamu wa rais wa AstraZeneca kwenye kitengo cha maendeleo na utafiti wa madawa kijulikanacho kama Biopharmaceutical Research and Development amedokeza kampuni inajiandaa kutengeneza chanjo ambayo itaweza kupambana na aina mbalimbali za virusi ambao vimekuwa vikibuka kutokana na mabadiliko yanayoitwa kwa lugha ya kitaalamu mutation.